Leo tupo na mwanadada anayefahamika kama Kathleen. Basi nikualike na moja kwa moja, hii ni Bongo Focus. Mwigizaji huyu anayefahamika kama Kathleen ni miongoni mwa waigizaji waliojizolea umaarufu mkubwa sana. Leo katika video hii tupata nafasi ya kuweza kutazama historia yake, hasa ni lini alianza uigizaji, lakini pia maisha yake kwa ujumla. Ukijaribu kuangazia historia yake hadi hapo alipofika, historia yake itakushangaza kweli kweli. Kama unavyoona, hizo ndizo picha zake za zamani. Nikualike moja kwa moja, kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unatuunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe. Moja kwa moja, huyu Kathleen kama nilivyokujuza kwa juu kabisa ni kwamba amejizolea umaarufu sana katika tamthilia ya Dunia. Lakini je, amecheza movie gani na movie gani? Alianzaje hadi akafika hapo alipo hadi hivi sasa? Basi ungana na mimi katika video hii. Basi nikuombe bonyeza neno subscribe, kisha fuatana na mimi mwanzo hadi mwisho. Tukianzia siku zote katika episode kadhaa, kama umekuwa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukimfuatilia, bila shaka utamsikiliza akiwa anaongea Kisukuma. Kuna muda anaongea Kisukuma katika uigizaji wake. Katika uigizaji wake, Kisukuma anachokiongea ni ladha fulani hivi ya kutokea Bariadi mkoani Simiyu. Lakini moja kwa moja huwa anasema kwamba yeye ni Msukuma wa Mwanza. Msukuma wa Mwanza kwa nini? Kwa sababu yeye alitoka kule zamani kabisa, ikiwa bado Bariadi ikiwa ipo mkoani Mwanza, bado mkoa wa Simiyu haujatengenezwa. Kwa hivyo ndio maana anazungumza Mwanza. Lakini ukiachana hayo, ni kwa sababu watu maarufu, au naweza nikasema kwamba mkoa ambao Wasukuma wanatoka ni Mwanza. Huwezi ukasema Simiyu, sana sana inakuwa ni vigumu. Lakini kiuhalisia ni kwamba huyu ni Msukuma kutoka mkoa wa Simiyu, ambao ilikuwa umeungana hapo zamani na mkoa wa Mwanza, anatokea Bariadi. Lakini aliweza kuondoka na sasa hayupo, makazi yake hayapo kule. Tukiachana na hayo, tuanze mwanzo kabisa. Amezaliwa mkoani Bariadi Simiyu, amezaliwa Simiyu mkoani Bariadi, lakini pia ana umri wa miaka 26. Kama uliona, kuna baadhi ya picha ambazo amekuwa akionekana pia na mtoto. Kweli ana mtoto ambaye kidogo ana umri wa miaka kuanzia 6 na kuendelea, miaka 5, miaka 6 hapo. Kwa mwaka huu ana mtoto mmoja, ambapo katika mtoto huyo walizaa na mwanaume mmoja hivi ambaye sitaki kumtaja katika video hii, ili nitakuletea katika video nyingine, nitataja katika video nyingine. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Aliolewa hapo kabla mapema kabisa, lakini baadaye wakaweza kuachana. Waliweza kuachana. Kama unavyofahamu, kabila lake ni Msukuma na yote yamekuwa yakiendelea, na aliweza kufunga ndoa ya tamaduni, lakini mwisho wa siku ikaonekana mambo yakawa tofauti. Kwa sasa, je, yupo kwenye mahusiano au hayupo kwenye mahusiano? Kwa kuwa tunaendelea kutaja historia yake, lakini pia tukireveal baadhi ya matukio ambayo yapo kwa sasa. Ukiona walisia ni kwamba kwa sasa, kwa mujibu wa watu wake wa karibu ambao nimejaribu kuwauliza na kufuatilia, yupo katika mahusiano na mtu mmoja ambaye nimeaswa nisimtaje, labda kama nitamtaja katika video itakayofuata. Basi katika video itakayofuata nitamuelezea mpenzi wake kwa sasa, ambaye kwa na matarajio ya kuweza kufunga ndoa, japokuwa kama unavyofahamu ndio hivyo, lakini kwa sasa amejikita sana kwenye uigizaji. Kuhusu elimu yake, alishia elimu ya form 4, ambapo darasa la 7 alisomea kule Simiyu Mwanza, lakini baadaye alisafiri na kuelekea kwa shangazi yake huko Arusha, ambapo huko alipata nafasi ya kuweza kusoma masomo yake ya sekondari. Na baada ya kumaliza au kuhitimu kidato cha 4, aliweza kwenda kwa dada yake, ambapo ni Dar es Salaam, ambapo alipofika huko aliishi muda mrefu sana na kujikuta amekuwa mwenyeji. Lakini aliweza kuvutiwa sana na mambo ya uigizaji, lakini hakuwa anaamini kama ana kipaji kikubwa sana. Hakuwa anaamini kama ana kipaji chake kikubwa cha kuigiza. Lakini baadaye alishauriwa sana aende kujiunga na baadhi ya vikundi. Baadaye aliweza kupata connection na kwenda kuigiza katika kundi la Bairam. Hapo ndipo alipoanza kuwa anaigiza. Lakini baadaye, baada ya kuwa kipaji chake kimekuwa vizuri, baadaye akaja akapata connection na kwenda pale kwa Baba Asma kwenda kuigiza. Na movie yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni movie inayofahamika kama Mzee Kicheche, ambayo alifanya vizuri tu mle ndani, na baadaye akajizolea umaarufu mkubwa sana. Baadaye akapata nafasi ya kuigiza katika tamthilia iliyofuata ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Agano, ambapo humo kuna baadhi ya mastaa pia ambao wamo, aliweza kuigiza na yeye. Kupitia tamthilia hiyo pia alifanya vizuri, na baadaye basi makaona huu ni miongoni mwa watu ambao nitakuwa namtumia sana. Na ndipo katika tamthilia ya
tamthilia ya Dunia ilipoanza akaona ni vyema aweze kumchagua awe ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni main character, yani huyu atakuwa ni msaidizi wa main character. Na ninaposema main character maana yake ni kwamba kuna waigizaji wakubwa ambao lazima wapie kila episode. Hapa kwa mfano katika tamthilia ya Dunia naweza nikamtaja Mr. Manyanya, lakini pia nikamtaja na Violet. Katika kila episode ni lazima waweze kuonekana, lazima waonekane. Lakini tukija katika wasaidizi, yani wasaidizi wa main character, hawa wasaidizi huwa wanaapia frequently, yani ikipita tu episode ya kwanza, ya pili anaonekana, asipoonekana ya tatu, ya nne anaonekana. Basi huyu pia ni miongoni mwa watu ambao wapo katika hiyo sekta, kwamba anaweza kaonekana humu kwenye hii episode lakini ijayo asionekane. Lakini kuna wale main character lazima kila episode waonekane. Kwa hivyo huyu naye pia yupo katika kitengo chake ambacho ni msaidizi, ukiachana na waigizaji wengine ambao katika level kama vile wakina Amani wapo level za chini, ambapo sio mara nyingi sana kuwaona katika tamthilia katika kila vipande. Kwa sasa naweza nikasema pia ni muda mrefu hawajaonekana katika episode za mwishoni. Lakini pia katika historia yake nzima ni kwamba baada ya kuwa ameigiza katika tamthilia ya Dunia, hapa ndipo mafanikio yake makubwa sana yaliweza kuonekana na kujizolea umaarufu sana, hasa kuigiza kweli kweli kama mtu ambaye anaigiza uhalisia bila kuficha kitu. Ameonyesha kipaji chake kikubwa sana, hasa katika upande wa kuweza ku-express au hisia zake kama mtu mbaya ambaye ni mchochezi, lakini pia mtu ambaye anapitia changamoto nyingi sana katika maisha, hasa maisha ya uswahilini, kutana na mjini, kutana na bodaboda, masuala ya kubakwa, masuala nini, ambapo yote anayoelezea yanatokea katika jamii yetu ambayo inatuzunguka kila siku. Kwa hivyo ni miongoni mwa kitu cha msingi sana ambacho pia ameweza kukifanya na anakifanya vizuri. Miongoni mwa kazi pia ambazo amekuwa akizifanya pia ni miongoni mwa kazi pia za kawaida tu hapa za ususi, lakini pia amekuwa akijishughulisha na baadhi ya vitu kadhaa hasa katika masuala ya urembo. Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao uigizaji wake ni tofauti na uhalisia. Ni mtu ambaye ni mcheshi na ni wa kawaida tu, yuko poa na amekuwa akifanya vizuri hasa katika vitu kadhaa ambavyo amekuwa akivifanya. Basi hiyo ndio historia yake kwa ufupi zaidi, lakini pia tuna nafasi pia kwamba uenda ukawa umejifunza kitu, pia umepata kitu fulani hivi ambacho kinaweza kukuongezea kitu cha msingi zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe.